Thank you very much. Na nataka niwatangazie kama wenyeji wa Marsabit, tunatarajia kupitia hii budget to hire an extra 30,000 teachers on top of the ones we hired this year. We are going to hire an extra 30,000 teachers kwa kuendeleza masomo ya watoto wetu bele. Tumeweka pesa ya kumalizia miradi ya barabara ambayo inaendelea, na maneno ile ingine yote ambayo tutasikiza siku ya leo. So we are here kwa sababu budget ya nchi ya Kenya sio budget ya sisi kama viongozi. Budget ya nchi ya Kenya, wale watu wanafadhi hiyo budget ni wananchi wa Kenya, na wakiwemo wananchi wa Marsabit katika kaunti ya Marsabit na all the four constituencies. Na ndio maana sasa tumekuja tusemezane, because the president has been very categorical in everything we do. We are doing it for the people of Kenya. Kidogo ile kubwa tunapelekea rais, ile kidogo mutatupea, I'll make sure ile project mutataja nyinyi hapa, borehole mnataka pahali, pahali mnataka barabara itengenezwe, pahali mnataka police post, siku ya leo hapa Marsabit nitawapea shilingi milioni 100. Ile ambayo ile project mutasema mutaiona ndio itatokea kwa budget. Ndio muelewe kabisa serikali ya hasla ni serikali ya wananchi wa Kenya.